Aya, kasi kumbuka mwenzangu TN hapa tuna huyu kijana Amos. Ni kijana ameajiriwa majuzi tu katika jeshi hili ya ulinzi na ni moto wa kuotea mbali. Ni kweli naona kwamba konsensa lazima kule mbele sasa. Konsensa ya viongozi kule mbele. Kumbuka katika ile club inaitwa SAP. 8 minutes. Club ya SAP 8 minutes. Tunaanza sasa na kirima wakeni yuko Shaim, yuko Kuziele, yuko pia Ruben Kosei, Ezekiel Kemoi, Moses Kitanoni, Richard Matelon, Bulani. Sasa tumekiuko pia sasa ni jamaa ya Bakali. Sasa Matelon ambaye alikuwa katika nafasi ya nane akarudi akakuta nafasi ya tisa. Sasa Matelon katika nafasi ya kumi. Kumbuka tunapoangalia mashindano ya dunia katika ile pengine ile records, Kenya tumeweza kufanya vizuri kwa miaka za nyuma kwelikweli. Kumbuka kuna wakati tuweza kuchukua nafasi ya kwanza, nafasi ya pili. Kumbuka mashindano ya 1997 ilikuwa ni kwa hivu kutoteo mwazisikita nui Barmasai. Kuna wakati pia kulikuwa kuna Mati Kuri Patrisa Uriya Mutuwa. Kwa hivyo ndiyo za mita zikatu kuhuka vizuri na mani. Kwa hivyo kwa hivyo ni masi restore our position as a country. Kuhuku ya wakana kumona kwamba tuko na ama alikuwa nagia kutoka kutoka Morocco, kutoka Ethiopia na kutoka konsensi la siku hampale. Na historically we want to say that we are two Kenyans, we have several Kenyans who have won both Olympics and World Championship. Ezekiel Kemoi, Ruben Kosei, Kumi Kibruto, konsensi la siku Kibruto. Hawa ndio wamewahi kushinda mashindano ya dunia na pia mashindano ya Olimpiki. Ndio kumbuka katika mashindano ya jumuiya ya madola tulipolea tukutuku kutoka ile mwanariadha kutoka India, from India aliweza kuchukua nafasi ya pili. Lema Kwembe anachukua nafasi ya pale. Sasa Lema Kwembe anaongoza sasa. Kumbuka Lema Kwembe hapa kidogo na konsensa lake pale pamoja katika ile mashindano ya dunia ambayo yalifanyika kule Oregon. Hiyo ndio vile mambo yalikuwa kule. Mwangi Abel Mwangi na Mwangi na Paul. This is the 3,000 meters. Super. So once again, coach, student, thank you. Right ahead there is Dana Kitemoe. Tui. Tui. Tui has a very good name. Tui is very steady. She runs economically well. And that, you see, the approach is using the right leg. Naona sasa ni Shabani huku. Now the guy with the Chinese global TV, yeah. The likes of Marshall Gwen. Now, thank you very much, Abrams, Dr. Serem, Amo Serem, KOECH, Serem, Kimiro, Leonardo, Tiroi. Now, we're coming to the table. Kuwashangilia wananchi, kuwashangilia wanariadha wetu. Let's hear them. Waweza kutimia ile kuna ambayo inahitajika sasa. Wanakuta ile mizunguko ya mwisho sasa. Mizunguko ya mwisho kule. Anaweka KOECH anaongoza. Serem, Abraham. Serem, ukule mbele sasa ni KOECH. Abraham Kinyua, Lenombe, Serem, Tirai. KOECH anaongoza Aaron. Abraham Kinyua, Lenard. Sijui kwa hivyo wanaangalia nyuma, anaenda Kasto anakimbia. Anakuja sasa ile kama mwisho kunywa maji. Anakuja sasa. Anakuja kwa Adam. Anakuja kwa anakuja Salem. Abraham Kimiro, Leonard Bet. Na sasa ya tatu sasa. Anakuja Aaron. Anakuja Kimiro. Anakuja Bet. Haya. Aaron ni leo. Haya. Leonard Bet. Alo Salem. Ule ni leo kama nilivyo.
Kenyan. Remember, we are going to see the first time.